Yabwinueni mikono ni waone sawa sawa. Wangapi wanasema defense president William Ruto? Your Excellency William Ruto, sisi watu ya mlima, mara mingi tumeambiwa sisi ni wakora. Tunataka kukuambia mapenzi ya hii wa Kenya wametokea leo. Tunakuhakikishia tutatokea duraku duraku kukupigia kura tarehe 8 mwezi 9 mwezi wa 8 2022. As many as are similar opinion, say aye. Boss, si unajua tulikuwa na mswanda kule kwa bunge. Tulikuwa na mswanda wa to that gender bill. Na ndani ya ile mswada, mzee anaitwa Tingatinga hakusaidia wanawake wa Kenya. Tumepeleka tukisema single mothers waangaliwe. Tumesema wale watoto ambao hawana baba waangaliwe. Lakini mimi nakwenda kukuuliza kitu moja, Deputy President. Ndani ya Kirinyaga tuko na wamama watatu wa nguvu. Mmoja wao anaitwa Wangari Karoa, mwingine ni Anne Waigoro, mwingine ni Anne Nigereshe. Mimi nataka kuuliza, wanawake wenzangu, hatuwezi make one gain alafu tupoteze ile nyingine. Wamama ambao ni mfano bora Kenya ni wanawake wa Kirinyaga. Nataka tuketi chini tukunywe chai, tuongee, tujipange kwa UDA. Ikiwezekana Waigoro aendelee governor, Ngereshe na yeye jipange.